Kitutu. Wewe. Hai. Unanifahamu? Si unaitwa Hassan. Umehamia pale kama mwezi mmoja hivi. Hey, wow. Ndio mimi huyo. Sasa hivi unajijua una sura nzuri. Una macho mazuri. Na hii kazi unaofanya wala ufanani. Sasa nimekuja hapa kwa kitu hiki kimoja. Kuna kitu nahitaji unisaidie mimi kutoka kwako kuja kwako na kutoka kwangu kuja kwako. Uko tayari? Kitu gani? Niko nikabidhi tu moyo wako. Ha, unanipenda? Unanipenda? Hey. Jamani, umenipenda? Hey, sasa mimi nauza mkaa. Halafu sasa unajua ufanani na hii kazi unofanya. Mimi nataka nikubadilishie maisha. Wewe, unataka kunibadilishia biashara? Jamani, wewe utaniua sana. Unajua mimi nafanya kazi gani? Hapana, sijui. Mimi nafanya kazi DTB, benki. Unafanya kazi benki? Wanapotunza watu hela. Wewe, kumbe mimi mpenzi wangu atakuwa anafanya kazi benki. Ha, na ndio mkurugenzi mkubwa pale katika ile kampuni. Wewe ni bosi. Mimi ndo mnaotoa sheria zote zifanyike ama zisifanyike. Kumbe wewe ni bosi? Jamani, mpenzi wangu Hasani, utachafuka na mkaa. Kukupenda wewe, nimekubaliana na kila kitu. Kitutu eh? Tutaonana baadaye, sawa Kitutu? Baadaye. Haya. Sawa baadaye. Sasa leo benki ya mjadro. DTB. Huu ni mwanzo tu. Mwanzo? DTB. F3. Ndundundu wa nchui. Apeche ya lolo. Tunamfanya kazi benki kweli hapa. Ngoja tuone. Mwanzo. Sasa mimi nimekuita hapa kuna kitu nahitaji unisaidie. Kitu gani? Kuna huyu binti hapa jirani anauza mkaa anaitwa Kitutu. Huyo. Huyu binti bwana mimi nimemfuata. Lakini kadri katika maongezi yetu tulivyokuwa tukiongea nimeona ni mwanamke fulani hivi ambaye hasojielewa. Nimeona kuna mapicha fulani pale akionyesha alafu mimi huwajua pigo kama zile pale sizielewi. Sasa katika hili ninahitaji uende pale. Ukishafika pale, nahitaji umwambie kuhusiana na swala mimi nimefukuzwa kazi. Sasa katika mapokezi yake ambayo atakayopokea katika hili, ndipo hapa ndio tutaona picha kamili ya huyo msichana ni ipi. Kumbe ulikuwa na shida hiyo. Hiyo tu. Yaani mimi nenda simu refu hapa nikitoka naenda. Sikufukuzwa kazi tu. Hilo niache mimi. Kwa sababu hapa ndipo sasa tutajua mwanamke mwenye stara ya mume na mwanamke ambaye anohitaji kitu kwa mume. Yaani wewe hilo hata usijali. Mimi ndio simu nikitoka hapa tu mguu wangu kwake. Sawa. Hiyo kazi umempa mtu. Nakupata. Haya poa. Sawa. Ngoja niende. Go. Ciao. Shoga yangu mambo. Shoga yangu mbona lambolote hilo mkaa huo shingapi? Shoga yangu aboku tu. Unang'aa sasa hivi. Ndio biashara hii. Sasa unafikiri na biashara gani ndugu yangu mjini ndio mkaa huo unaniweka mjini ndugu wangu. Kwa mambo sio mabaya. Sio mabaya kama kidogo. Subiri kwanza shoga yangu. Hivi ni taarifa za Hassan. Hassan gani? Hassan wa mfonte. Eh. Kafanya nini? Kafukuzwa kazi shoga yangu. Ana hata kazi sasa hivi. Hassan kafukuzwa kazi? Yupo tu mtaani. Wewe kalunde wewe. Hassan alifukuzwaje kazi? Kafukuzwa kazi shoga yangu kama ulikuwa ujui. Kwanza nikija. Maana naona unaanza kunipia pia habari zako. Mimi nakwambia habari za mtaani wewe unauza mkaa hapa anakuambia nani habari za mtaani? Kitu nini? Kafukuzwa kazi sasa hivi yupo tu mtaani. Anahangaika anga. Eh basi dada basi nimekusikia. Sasa kuniambia hivyo basi ndio mimi. Mimi nakwambia. Hela kwa baadaye. Wewe, hela baadaye vipi mnaomba hela bwana wewe? Hali ya hewa mbaya, wateja hamna jamani, wateja hamna jamani.
naenda kukutana naye. Kitutu. Mwana dada Muuza Mkaa. Mambo. Nyie vipi? Mbona mnanijia hivyo? Si unatafuta wateja Mkaa. Kwa hiyo, sisi tumekuja wateja. Unashangaa nini? Unajua ukiwa na tamaa hata maisha yako pia yatakuwa ni ya kifukara hivyo hivyo. Na tunapokuwa tunazungumza kwa kauli moja, nadhani unaweza ukapata maana ya pamoja. Nilipokuja mara ya kwanza kukufuta wewe mwanamke mzuri mwenye macho mazuri. Tena namuonekano, namuonekano niko pambe vipi? Niko pambe hatari. Wewe ogopi. Muonekano wako na picha yako nilikuona kabisa wewe ni mwanamke mwenye tamaa. Wewe koma wewe. Naona cheka ni? Mimi sicheki. Wewe kinachokuchokesha nini? Haya. Nacheka. Kwani sicheki? Mwache acheke bwana. Kwani unamchokesha wewe? Kwani nyie vipi? Si tuko poa. Sasa kwa taarifa yako. Nilimtafuta huyu ili aje akuchunguze kwa uzuri tu kwamba wewe ni mwanamke wa design. Lakini mwisho wa siku tukajua kwamba wewe ni mwanamke mwenye tamaa. Mwanamke ambaye unapenda kitu kuliko utu. Sasa mimi sikufukuzwa kazi. Wewe bwana mpenzi wangu, mbona unakuwa unaongea maneno makali? Wewe koma usituingilie wewe. Hata kama mimi nina kazi yangu. Ila niliongea vile hili ni kujua wewe ni mwanamke wa sampuli gani. Kumbe wewe ni mwanamke chipli chipli chipli. Amna mpenzi wangu, mbona mimi ile digaga tu. Mami, unaweza ukaangalia pale ni magunia mangapi unaweza kuondoka nayo tukao. Wewe usiingie usini kwangu bila kuanza kwa wateja. Shika adabu na wateja. Wewe mpe lake, mpe lake. Nachukua magunia. Hapo anadai buku. Anakudai buku wewe? Shika. Shika buku wewe. Chukua. Tuondoke tena na yule mwanamke. Sasa sikiza mama. Usiwe na haraka. Sisi hatupiki mikaa nyumbani. Sisi tunapikia gesi. Acha ile mikaa ibaki. Kwa hiyo huyu ndo amekuwa mwanamke wako sasa hivi. Kwa hiyo wewe ulikuja hapa kuniambia huyu amefukuzwa kazi, kumbe ulikuja kuniragai eh? Hiyo tamaa yako, sio mimi. Tamaa yako. Mpenzi wangu jamani, acha wewe usinishike. Usinikusie. No touch me. Twende. Leona yake unajitambua kaa dada Muuza. Mpenzi wangu, mimi sina shida na yeye, njoo zichukue tu. Njoo tu zichukue, mimi sina shida na yeye, nataka tu penzi lako. Achana na huyo, huyo mlagaishi jamani mpenzi wangu.